tulielewana. Yule atashinda, tutakubaliana na yeye. Tulikubali. Na sisi tulishindwa. Tukaenda mpaka Supreme Court. Sasa hata kama Supreme Court ilikata vibaya, hakuna pali ingine tena. Sasa wewe ni president, kalia kiti, endesha kazi, rudisha Wakenya pamoja. Kwa maana hakuna nafasi ingine pali ingine. Hata hii mambo ambayo tunasema, haiwezekani. Hakuna kuisha. Sisi sasa ni kusema tu haleluya. Kitu tunataka peace. We want peace. Tumetembea katika dunia hii. Tumeona inchi ambazo zimekuwa na mashida. Tulienda, siku moja tulienda Liberia na the late President Moi. Out of every 10 people, watu ine hawana mkono ama hawana mguu. Na unajua nini inaleta hii mambo yote? Mdomo. Hakuna kitu kingine. Ukiongea ovyo ovyo. This is from both the government and opposition. Lazima tuchunge midomo yetu. Don't say something that can incite people. These people want peace. And we cannot support or help the president unless tunaongea mambo ya kuleta watu pamoja. Na wale mumepewa kazi na yeye, saidieni yeye. Juzi alisema anataka kupigana na corruption. Corruption haiwezi kukwisha dunia hii. Kama nyinyi ambayo mmechaguliwa na president, nyinyi wenyewe ndio mnakuwa manyangao. You can only help him. Mtu akikuletea kitu mwambie sitaki. Then you will have helped him. Because mimi I know he can manage. With the support, he's a worker, he's strong character. Na anaweza kusema no, na aseme ni no.